Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to God, glory to God. Hallelujah, hallelujah. Wewe ni mwema, wewe ni mwema Bwana. Wewe ni mtakatifu sana. Oh, hallelujah. Hallelujah. Eli neto utakatifu. Somo la utakatifu. Tumeona mambo mengi sana. Hallelujah. Na leo nimekuletea somo hili la uchungaji mwema. Yesu ni mchungaji mwema. Tutakwenda kutazama namna gani Yesu ni mchungaji mwema. Anawezaje kuitwa mchungaji mwema? Ni mambo gani ameyafanya au ameyatenda hata akaonekana ni mchungaji mwema? Hallelujah. Tunatazama tangu mwanzo Yesu alikuwa anaponya watu mbalimbali. Ikafika siku aliponya watu vipofu tangu kuzaliwa kwao katika siku ya Sabato. Lakini kulingana sheria za Wayahudi haikutakiwa kuponya watu siku ya Sabato. Hallelujah. Na Mafarisayo au wachungaji wa kipindi hicho walimshutumu au kumlaumu Yesu. Walimwendea Yesu na kuanza kumlaumu kwa kufanya hivyo katika siku ya Sabato. Kabisa hapo tunaona hawakuwa ni wachungaji wema. Lakini Yesu baadaye akaanza kufundisha watu kuhusu uchungaji wema. Alifundisha sana. Na lengo la Yesu kuwafundisha uchungaji mwema, aliwafundisha baadhi ya vitu mbalimbali. Hallelujah, hallelujah. Kwanza pia alifundisha kwa habari za kuwa watakatifu, kwa habari za kupata rehema, kwa habari za kupata baraka, kwa habari za kupata unyenyekevu, za kwa habari za kupata uzima wa milele, na kuwafundisha kwa habari za furaha na amani. Yesu asifiwe sana. Pia tunaangalia asili ya Yesu. Asili ya Yesu ni ya upendo, ni mwokozi. Asili ya Yesu ni umungu, ni Mungu. Asili ya Yesu ni mtakatifu. Anatuambia tumfuate yeye kama mchungaji mwema. Yesu asifiwe sana. Kwa pia tunaona kwamba Yesu ni mchungaji mwema, maana yeye mwenyewe ametuambia kwamba yeye ni mchungaji mwema. Yesu asifiwe sana. Yeye hapendi mtu kumtawanya. Anapenda kuwakusanya kwa pamoja. Anapenda kuwakaribia na kuwafundisha habari za upendo, habari za amani, habari za utakatifu, habari za baraka, habari za ufanikiwa katika roho na nafsi. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pia tunahitaji kujua sauti za wachungaji wetu. Hallelujah. Biblia inasema ni kama vile kondoo amsikiavyo bwana wake. Kama vile kondoo amsikiavyo mchungaji wake. Kama vile mchungaji anavyoita kondoo anapokuwa machungani, ndivyo na sisi tunahitaji kujua sauti za wachungaji wetu. Tunahitaji kujua ile sauti ya mchungaji anayetuchunga. Hallelujah. Tunahitaji kutambua sauti ya mchungaji mwema ni ipi. Ndio maana leo watu wameibuka, hawajawa katika hali ya utulivu na kusikia au kutambua, kuelewa sauti za wachungaji wema. Hatimaye wamekuja kuangukia katika hali mbaya ya maisha yao kwa sababu hawajasikia sauti ya uchungaji mwema. Haleluya. Ni lazima tuwe macho na kwa moyo wa wahubiri ambao wanatuletea wasiku za leo. Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 6. Kitabu cha Yohana sura ya 6 inasema, sura ya 6 na mstari wa 64. Yesu asifiwe sana. Hallelujah, hallelujah. Lazima tujue sauti na tuwatambue, tuweze kuwatambua na kuwa macho kwa hawa wahubiri wa leo. Yesu asifiwe sana. Yohana sura ya 6, sura ya 6 na mstari wa 64 inasema, lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini, kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini naye ni nani atakaye msaliti. Yesu asifiwe sana. Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amezaliwa na baba yake. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna wengine walikuwa hawajatambua sauti ya uchungaji mwema, sauti ya mchungaji mwema inayowaita kwa habari ya upendo. Ndio maana wengine waliona
wa msaliti. Yesu asifiwe sana. Waliona wa msaliti, walifika mahali wakamsaliti Yesu kwa sababu walisikia sauti za wachungaji wasio wema, wachungaji wadanganyifu. Haleluya, haleluya. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapaswa kulifuata neno lake. Tunapaswa kumwamini Yesu tu. Tunapaswa kufuata njia ya Yesu tu. Tunapaswa kufuata mafundisho ya Yesu ambaye ni mlango. Mlango wa Yesu. Mlango unaokupeleka katika hali ya uzima. Tusipitie mlango mwingine. Biblia inasema Yesu ndio mlango utupelekao katika uzima. Yeye ndio njia ya kweli na uzima itupelekao katika haki ya uzima wa milele. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Inawezekana wengine leo wamepotoka baada ya kusikia sauti ambazo ni za wachungaji wapotofu, habari za mahubiri yanayopotosha, wakashindwa kusikia habari za wachungaji walio wema. Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa unahitaji kujua, unapaswa kujua sauti ya mchungaji wako aliye mwema. Haleluya. Unahitaji kusikia habari na sauti na mafundisho na maono ya sauti ya mchungaji mwema. Mchungaji mwema ndio Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Hautakiwi kutangatanga. Hautakii kuwa na papara. Hautakii kusumbuka. Hautakii kuchanganyikiwa na sauti zinazokuja katika hali ya utulivu. Lazima utulie, utafakari, hii ni sauti ni ya nani? Bwana anawajua walio wake. Kondoo anamjua Bwana wake. Tukiwa kama kondoo wa Yesu, tukiwa kama kondoo wa Bwana, lazima tuishikie, tuijue, tuitambue sauti ya Bwana wetu. Yesu asifiwe sana. Mungu atupe neema sana. Haleluya, haleluya. Ninazungumza na mtu hapa. Sikiliza. Inawezekana umetangatanga sana. Inawezekana umetafuta huko na huko. Kwa kusikia sauti ambazo zilikuwa zinakuvutia kwa hali ya uwezo ambao wewe mwenyewe hujauwezea kupambanua. Yesu asifiwe sana. Inafika mahali kuna sauti zinakuja kwamba fanya hivi. Lazima ujue kupambanua sauti. Lazima ujue kupambanua sauti. Sauti gani zinakuja katika hali gani na wakati gani na uko kwenye hali gani. Yesu asifiwe sana. Yeye Yesu ni mchungaji mwema. Yeye anatuchunga na kutuhifadhi na kututunza. Wengi leo wameshindwa kukusanya kondoo zaidi ya kutawanya. Yesu asifiwe sana. Biblia inasema, Mungu akasema, ole wake atawanyaye kondoo zangu, maana wao hawakutawanywa. Ole wake apotezaye kondoo wangu, maana yeye hakupotezwa. Yesu asifiwe sana. Wengi leo wamekuwa wameanza kupoteza kondoo baada ya kufundisha kweli. Lazima uingie magotini kwa Bwana, uombe kwa ajili ya kondoo, sio kumpoteza, sio kuweza kumnenea maneno mabaya, sio kwenda kumsimama. Lazima uweze kumkusanya, sio usimpoteze, mfundishe kweli ya Mungu. Ingia kwa magoti mbele za Bwana. Lazima umwambie Mungu, nahitaji kuzungumza na huyu kondoo. Nahitaji kuomba kwa yuko ndo. Nahitaji kuzungumza kwa ndani. Tujua nini utakwenda kukifanya kwa maisha yake. Mwingine anapitia katika formula ya maisha ambayo ni ya tabu. Haleluya. Kama ni mchungaji mwema, kama unachunga kondoo wa Bwana, lazima uwe na roho ya uvumilivu, roho ya utulivu, si roho ya haraka haraka kwenda kuamua vitu. Yesu asifiwe. Inawezekana ni katika hali ya kipimo cha uchungaji wako. Ni jinsi gani unaendesha hao kondoo, unaendesha huduma yako. Wengi wamekuwa wanapoteza kondoo, wanatawanya kondoo, hawakusanyi kondoo. Haleluya, haleluya. Inawezekana hata wewe mwenyewe umetangatanga huko na huko, ukiwa unafuata zile sauti zinazokuita, hujajua kudadavua au kupambanua hizo roho zinazokupigia kelele. Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Lazima ufike mahali ujue kwamba ni sauti gani inaniita, ni mchungaji gani ananiita, ni sauti gani hii. Lazima ujue kuipambanua. Haleluya, haleluya. Si hali ya kawaida, si hali ya kawaida. Haleluya. Kuna mmoja akaniambia, akasema, nilijiwa katika hali ya ndoto, kuna mchungaji fulani ananiita niende kufanya huduma kwake.
nikamwambia, sikia sauti utaitii. Utaisikiliza ni kweli, sio kila sauti utaitii. Lazima ukae chini, muulize Mungu, mwambie Mungu, ni sauti gani hii inaonijia. Lazima umwambie Bwana, nimesikia sauti hii, nahitaji Roho Mtakatifu wa kupambanua hilo, kupambanua nafsi, kupambanua hii sauti. Kuna sauti zingine zimebeba madhabahu, zimebeba miungu. Ukisha tii ile sauti, tayari unakuwa umeunganishwa na madhabahu ya mateso. Hata kama utasikia ni mchungaji anakuita, mchungaji fulani, lazima uwe na moyo wa utulivu kidogo. Ndio maana tunaomba kwa Mungu, kila mmoja ajaze Roho Mtakatifu, atakayemwezesha wakati wa taabu anapopitia, aweze kumsaidia kumvusha. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Mwingine anajiuliza, nitawezaje kuvuka? Kuna sauti uliisikia ukaiti, hukukaa kwenye magoti mbele za Bwana, umuulize Mungu, kuna sauti hii inanijia, Mungu nijulishe haki yako kwenye sauti. Yule jamaa akaniambia, nilipoingia katika ibada ile, ni kweli nilihudumu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ni kweli nilihudumu, lakini nilipotoka pale nilianguka, nilirudi nyuma kihuduma, huduma yangu ilianza kupigwa. Nikamwambia, tayari kuna sauti, kuna madhabahu ilienda kukuvaa, ya kuvunja madhabahu ya Mungu aliye hai ndani yako, kuharibu ule moto wa Injili ndani yako, kuvunja madhabahu iliyokuwa imesimama inayokusaidia kuendelea na huduma. Kuna roho zilikuvaa, zikaharibu, zikaua ile karama yako. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unahitaji kwenda mbele za Mungu. Unaposikia sauti hata kwa njia ndoto, wengine wanajua kwa njia ndoto wanasikia sauti kwamba nenda mahali fulani, anajikuta akishaitii ile sauti, tayari maisha yake yanaanza kuharibika. Na tutakwenda kuomba maombi. Kila sauti zilizokuwa zimekuvana kusikika kwenye masikio yako, sauti zilizokuwa zimesikika kwenye maisha yako, Mungu atakwenda kuvunja hayo magano yaliyoingia kwa njia ya sauti. Karamasaka. Kuna sauti zingine unaweza ukawa unazisikia lakini usizitii. Lazima kuna mazingira ya kuweza kutii hizo sauti. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo unaweza ukawa unakaa na usijue ni sauti gani ya kuitii. Si kila sauti unaweza ukaitii. Haleluya. Kuna sauti zingine zimebeba madhabahu zinazoua huduma yako. Kuna sauti zingine zinabeba madhabahu ya kuangamiza ndoa yako. Kuna madhabahu zingine zinasimama ili kukuzuilia katika hatua unazozipiga. Naongea na mtu hapa. Kuna mwingine ananisikiliza sasa hivi, anasema kuna wakati sauti ilinijia, ile sauti nilivyoitii, kweli maisha yangu yalianza kubadilika, yalianza kufa, yakaharibika kabisa. Nataka nikwambie jambo moja. Kila sauti utakayoisikiliza, lazima umwambie Mungu, nijulishe kuhusu sauti niliyoisikia. Wengine inawezekana ni kwa njia ya ndoto. Adui shetani anapokujia, hawezi akakujia kwa hali ya kawaida. Anakujia kwa njia ya ndoto. Naye Mungu anakujia kwa hali ya ndoto kukujulisha habari ya baadaye. Yesu asifiwe sana. Na maombi haya tutakayoomba siku ya leo ni kwenda kuondoa zile sauti zilizokuja kinyume na mpango wa Mungu. Zile sauti ambazo zilikuja na hali ya kuharibu hali ya maisha yako. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Inawezekana wengine sio wachungaji wema. Yesu anasema yeye ni mchungaji mwema. Tumekwenda kuona jinsi asili ya Yesu. Asili ya Yesu ni hali ya upendo. Ukiwa na upendo, hutatawanya bali utakusanya kwa hali ya upendo. Yesu asifiwe sana. Biblia inasema usimpende mwenzako kwa sababu anakupenda, bali mpende mwenzako kwa sababu Mungu alikupenda wewe. Na ule upendo utakapokuwa unaendelea, ndio hali ya nguvu ya uvuvio wa nguvu kupitia upendo ukampenda mwingine. Wengi leo wanafanya vitu, wanamtendea mtu kitu kwa hali ya upendo, kwa sababu anampenda au kwa sababu alimpa kitu fulani.
Yesu asifiwe. Nilikuwa nazungumza na watu fulani fulani, wakasema tunafanya sherehe, tunafanya na kutoa vitu kama zawadi kwa sababu alimtendea jambo jema. Sikiliza, usifanye jambo au usitoe kitu kwa sababu fulani amekutendea, ukarudisha fadhila kwa hali ya kile kitu ambacho alikutendea. Yesu asifiwe sana. Fanya kitu kwa sababu Mungu alifanya upendo ndani yako. Na ndio maana wengi leo wanaofanya hali ya upendo, kutoa kitu fulani, kumpa fulani. Hebu nisikilize kwa makini. Sikiliza nikwambie kitu. Wengi leo wapo kwenye masherehe ya marusi. Sikiliza kwa makini. Wengi leo wanatoa zawadi kwenye maharusi na masherehe ya gharama kubwa. Hawajajua hali ya upendo ambao Mungu aliwatendea kuwapenda wao kwanza. Hawajakaa chini na kusikiliza sauti ya Mungu. Inawezekana inawaambia unatoaje kitu hiki cha gharama kubwa kwenye sherehe, lakini kuna yatima analia, hana. Tunakwenda kukutazama kama kuna upendo wa Mungu, upendo wa agape ndani ya moyo wako, utakwenda kuwatendea vema yatima na wajane. Wengi leo wanagharamia kutoa zawadi, zawadi za magari, zawadi za nyumba, wanakabidhi funguo kwa bwana harusi, lakini kuna yatima analia. Sikiliza, ili tujue kweli kuna upendo wa agape ndani ya maisha yako unaotoka kwa Mungu. Usitende kwa sababu fulani amekutendea kwa kurudisha fadhila. Rudisha fadhila kwa sababu fulani amekutendea. Mwambie Mungu, nimetendewa hili jambo na mimi sitakaa kimya, sitanyamaza, nitakwenda kutenda jambo hili kwa muhitaji. Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Inawezekana mwingine anajiuliza, nilishawahi kufanya hivyo, nikatoa gharama kubwa sana katika hali ya sherehe yoyote, lakini kuna hali ya masikini anajuta na kulia, hana nguo, hana chakula. Kuna maombi atakwenda kuyaomba siku ya leo. Inawezekana Mungu alikujulisha katika hali fulani fulani, akakujulisha katika hali ya upendo. Lazima uwe mchungaji mwema, usiwe mchungaji wa kutawanya. Haleluya, haleluya. Wengi leo kwenye makanisa wamekuwa ni wachungaji wenye kupoteza kondoo. Haleluya. Biblia inasema ole wake apotezae kondoo zao, ole wake atawanyae kondoo wako, maana yeye hakutawanywa, maana yeye hakuharibiwa. Yesu asifiwe sana. Unapoitwa mchungaji mwema, lazima uvikwe na nguvu za upendo, hali ya uokozi, kama Yesu alivyovaa hali ya uokozi, hali ya upendo, hali ya umungu, hali ya utakatifu. Unapofanya hali fulani, lazima umwambie Bwana, nipe nguvu ya kwenda kufanya jambo fulani. Lengo uwe na nguvu ya kukusanya na si kutawanya. Wengi leo wamepoteza washirika wao waliokuwa na wachunga katika hali yao. Haleluya. Lakini kwa sababu hawakuwa na roho ile ya kukusanya, wakawa na roho ya kutawanya. Sikiliza, hata kama ni wachungaji wananisikia mahali popote pale walipo, watakuja kudaiwa. Watadaiwa mbele. Ni wewe tu Mungu akupende masomo. Unanisikiliza?